kaka, samahani. Bila samahani. Mambo. Poa. Kakangu, mimi hapa ni mgeni. Nafanya kazi kwa mzee Katundu. Lakini nilitoka nyumbani kusurvey mazingira. Niangalia angalia lakini nimepotea. Sijui unapafahamu. Ah, kwa mzee Katundu? Ndiyo. Ni hapo tu karibu, sio mbali. Unaweza ukanielekeza au ukanipa msaada kunipeleka kama utojali? Hamna shida, basi nikupeleke. Shafika. Ni wapi? Eh, kumbe ndio hapo. Eh, ndio napokaa hapo. Nashukuru. Sema nashukuru wewe sio kama kaka wengine. Tumetembea vizuri, hujanisumbua, wala hujanipa shida yoyote. Nashukuru sana. Sijali dadamu, nimekufanyia tu binadamu. Unajua sisi binadamu kusaidiana ni jambo la kawaida. Basi asante, nashukuru. Hamna shida. Karibu sana kwetu. Ah, sasa lakini? Mbona kama tumewahi kufika hivi? Tumekuja tunatembea, sema tuna wewe ulikuwa uongee, ndio maana tumewahi kufika. Maana yake mimi kwa sababu tulipokuwa kule na huko kidogo kuna umbali. Sasa naona tumewahi kufika hata sielewi yani. Labda fikra zako tu. Mimi naona tumetembea tena tumekuja tunatembea taratibu. Haya sawa. Haya basi nashukuru, asante. Haya hamna shida. Haya siku njema. Vipi? Mzima? Safi mwanangu. Ah, hiyo afadhali nimepita hapa nimekuona nje hapa. Yaani kama usingekuwepo hapa mimi ningepita zangu lazima yani. Unaenda wapi? Ah, kuna mtu na mwai hapo chini. Jamaa. Kweli? Ya, huyo mtu wa muhimu lakini wewe nimekuona hapa muhimu zaidi. Sawa. Ya, sasa nimekuona vizuri kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani? Kuhusu hii mipango ya ndoa yetu ya harusi. Sio nimekaa kimya hivi, si unajua? Usione kimya, sawa? Usione kimya kwa sababu unaona kila siku inapita na kwambia hivi leo kesho. Unajua masuala ya harusi ya ndoa sio jambo la kawaida. Ni jambo la kutaka yani process moja paka nyingine. Na unajua mimi sasa hivi bado mambo yangu yamekaa vibaya. Lakini kila siku ni hivyo tu. Kwa nini lakini? Hautaki na mke wako? Hamna, usiseme hivyo. Sio hivyo. Unajua swala la ndoa na harusi inahitaji mipango. Inahitaji process moja na baada nyingine. Mimi nachoka kuvumilia. Usichoke bwana, sawa. Usichoke. Hii jambo linahitaji uchoka. Kama hiyo sababu unanipenda, mimi sio unanipenda, mimi nakupenda. Kwa maswala ya kuchoka hapo. Usiaweke kabisa yani. Sawa. Sawa mpenzi. Familia yeah. Nakupenda. Najua kwa hata mama pia mwambie kwamba Abduli sasa hivi mpango wake hajakaa vizuri. Sawa. Miezi ijayo kadhaa itakuwa kila kitu tutakamilisha. Sawa. Lakini unajua dada yangu ni msumbufu sana. Naelewa lakini wewe utabidi umwambie kila namna aelewe. Sawa. Sawa. Sawa basi mimi sio mkaaji kama nilivyokuambia. Nipata muda nitakuja. Sawa. Sawa. Asante kwa tena. Zaidi yote. Zaidi yote. Sawa, sawa, sijali. Baadaye basi. Sawa, bye. Ya. Nishangaa. Lazima shangaa, unajua jana nimekukuta hapa hapa. Na nguo hizo hizo. Na leo tena nakuta mahali hapa hapa. Lazima nishangae iweje mpaka kesho siku nakutana hapa. Sio benikuta, sema tumekutana.
Ila mimi nia yangu ya kuja hapa nilikuwa nakusubiria wewe ili uje nikushukuru kwa wema ulionifanyia jana. Nashukuru sana kwa kunitoa hapa na kunifikisha nyumbani. Yaani umekaa hapa kumbe kunisubiri mimi. Ndio. Kunishukuru. Ndio. Sawa dadangu, lakini hilo jambo la kawaida, sawa. Si binadamu. Mimi nifanya kama binadamu. Kwa sababu uliniambia umepotea, si unafanya kazi unakaa kwa mzee Katundu, nikakuchukua hapa nikakupeleka nimekufikisha, mimi nifanya ubinadamu kusaidia. Ilikuwa haina haja kukaa kunisubiri muda wote huu ulete kunishukuru. Hapo kingine? Yeah. Nilikuwa naomba kama hutojali. Nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe marafiki. Maana mimi hapo najua mimi ni mgeni, sina rafiki kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ningependa niwe na urafiki na wewe. Kama hutojali lakini. Sio mbaya lakini sawa. Kwa sababu si binadamu, fahamiana vitu vya kawaida. Hamna shida. Hilo jambo la kawaida tu, usijali. Nashukuru kwa hilo. Kingine? Mimi similiki simu. Nitakuonaje au nitakuwa nakupata vipi? Simu una? Sijaikumbuka. Basi sawa. Nitakuwa nakwambia mahali tukutane. Sawa eh? Mimi sikai mbali na hapa. Nakaa hapo kuna mtaa unaitwa Bambino. Ukipita kutoka mtaa huo wa kwanza wa pili kuna minazi mingi hapo. Ndio maeneo yanapokaa. Kwa hiyo utaniambia labda wewe utamda gani kwa free. Kwa hiyo nitaka nije kwenu au nije hapo mtaani kwenu? Hata kufika mtaani sio mbaya, hamna shida. Kwa hiyo saa ngapi? Jioni ndio nakuaga ni kidogo muda wangu niko free jioni. Basi sana, nashukuru kwa wale wako. Kaka, kama utojali na leo naomba unisindikize. Yaani nikusindikie tena leo? Na leo tena umepotea? Leo dadangu haitowezekana. Sawa. Leo mimi na haraka zangu na kwa sehemu na wewe. Sawa eh? Basi sawa, haina shida, usijali. Haya. Kwa salama. Haya. Bora hata shoga yangu umekuja maana sio poa. Kwa nini dogo yangu? Si unajua kuhusu shemeji yako hapo pia. Alifanya nini tena? Shoga yangu. Ana yaani kabadilika sana sana. Kabadilini mmoja mimi eh? Pia huyo. Kwa nini sio? Yaani sijui nafikia muda mpaka nakata tamaa, sijui kama hiyo ndoa yenyewe itakuwaje. Jaribu kuvumilia vumilia, lakini si unajua dogo anakupenda wewe. Ni kweli lakini kuna muda nakata tamaa. Kumbuka na mimi mwanamke pia. Hapana, haitakiwi ufanye hivyo. Inatakiwa uvumilie tu. Kumbuka dunia imebakisha kidogo tu akuoe. Ni sawa, lakini kwa nini kuna muda yani unapiga simu hapokei? Kuna message hajibu. Kuna muda mwingine labda unakuta yuko busy na kwa sababu alisema imekaribia hii. Yaani unakuta yuko kuna mambo vile anafanya jana aweka sawa. Nimtie moyo hapo mwisho wa siku mwanzo wako nakuja kuacha kwenye matarangi afu naanza kucheka. Dogo wangu hivyo najisikia aibu shoga yangu maana sidhani kama dogo mwenyewe anaweza akatoka. Sasa shoga yangu kwa kweli nawapitia sio poa hata tuzuie maana ndio hivyo naitaka ndoa tena ndafanya nini. Sawa dogo wangu nimeelewa tu maana haina jinsi. Poa mwana nitafanya hivyo kwenye jinsi. Karibu. Asante. Naona umetulia hapa nini? Tupo. Nakusikiliza. Shemu hapa nilichokuitia kuhusiana na mdogo wangu Stella. Stella huwa anakuja kunilalamikia sana hapa kuhusiana na wewe. Sasa umebadilika sana shemu wangu. Sielewi kwa nini umekuwa hivyo. Sio kwamba nimebadilika shemeji. Hapana. Japo nalijua tu swala la ndoa kama unavyojua linahitaji mipango. Na kwa sasa hivi ninavyoweza kukuambia kwamba swala la ndoa lenyewe nimeliweka kwenye mfuko. Na mfuko wenyewe sio wa shati shemeji. Mfuko wa suruali, yani nimeliweka kwa pembeni kabisa. Sio kwamba yani sitaki kumoa, hapana.
ila kuna mambo yamekaa vibaya, kuna mambo yananichanganya shemeji. Sasa kwa nini inakuwa hivyo sasa? Ah, ninachofikiria sasa hivi kama unavyojua kwamba mimi kila kitu nishamaliza. Nimetoa posa, barua, yani kilichobaki tu ni ndoa. Ndio kitu ambacho ninachokiwaza, lakini kuna mambo yameingilia hapa kati, yani hata sielewi tatizo ni nini. Yani mambo yananichanganya, yani yanachanganya mpaka nafikia hatua hiyo swala la ndoa mimi nimeiweka pembeni, nimeiweka kando. Lakini sio kwamba nashindwa kufanya hivyo, hapana. Basi jitahidi shemu wangu. Hamna shida shemeji yangu. Hilo swala dogo. Mwenyezi Mungu atajalia. Au wewe unaona vizuri ambavyo uko hivi tu mtani mtani nini? Hapana. Hautaki tuje tuombe maji kwako? Hapana, hapana, sio hivyo. Mimi na wewe natamani nini nikae na Stella niishi naye kama mke wangu. Lakini kwa kama nilivyokuambia kwamba kuna mambo hayajakaa sawa. Yananichanganya. Basi sawa. Ah, shemeji yangu bwana, mimi nimekuelewa kwa wito wako. Basi mimi acha nirudi nyumbani. Haya, karibu shemeji. Haya. Baadaye. Haya, sawa. Haya. Karibu. Hey, mpimba. Safi vipi? Ah, poa mzima. Karibu. Ah, bora hata umewahi kuja jamani. Ah, hamna bwana. Si unajua tena si harakati zetu tukiitwa chap chap tuna. Sasa shemu. Eh. Si unamjua leo shemeji yako? Duli. Ah. Sasa mimi kuna kitu kinanichanganya. Sasa hivi kabadilika sana. Kabadilikaje yani? Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye hajali. Alafu unajua kiasi gani mimi nampenda. Kuna kitu nahisi. Yaani sasa hivi naweza nikamhitaji, hawezi kuja kwa wakati. Yaani kuna tu vitu ambavyo anavifanya au shemu kuna kitu unajua wewe kuhusu yeye? Ah, mimi sijui kitu. Mimi ninachojua yani hapo siku za mbeleni mnafunga ndoa. Si unajua tena si tunapata sehemu angalau ya kuja? Hivi unajua sasa hivi kabadilika? Sasa shemu mimi na wewe tunafichana. Basi sawa. Mimi nataka nikupe kazi. Nataka umchunguze huyo mtu. Ah, kumchunguza tu? Eh. Ah, nitakufanyia mpango, si unajua? Eh. Hapo tena shemu. Usijali shemu, nakuomba shemu. Ah, limeisha hilo shemeji yangu, limeisha. Au utaki uje kula chakula kwangu? Ah, naanzaje? Basi sawa. Sasa mimi shemu nakosa sehemu hata ya kula yani. Basi usijali, fanya huo mpango. Okay. Mimi nitakuwezesha. Hapo limeisha. Basi poa. Poa.